hata kanisa, hata dini ya Kiislamu inaungana na Mwamposa, inaungana na imani za Mwamposa, inaungana dini ya Kiislamu sasa hivi nayo imevamiwa, tayari inaungana na Mwamposa kutumia viambatanishi kuwaombea watu, inatumia mafuta ya upako, inatumia maji ya baraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi na yateketeza maradhi haya ya ibada wa salama kwa baraka ya sura Yasin iliyokuwemo humu. Bana pumzi alafu yachi. Bana alafu achi. Bismillahir Shafi. Bismillahir Shafi. Bismillahir Shafi. Bismillahir Shafi. Unajisikiaje mzee wangu? Unajisikiaje? Kidogo afadhali. Kidogo afadhali. Inshallah kakae. Unajisikiaje mzee, unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na mwili, umechoka kabisa. Mwili umechoka kabisa. Nikikaa kabisa. Nataka kutoka hapo napiga miteki kama mzee wako wa kwanza. Bismillahir Shafi, bismillahir Kafi. Eh. Sisi watu wa tarika tunaitwa gawa chawi, ndio ukubali sasa. Bismillahir hadha al-abdi kasajala Allah yusra ba'da al-yusra. Sajala Allah yusra ba'da al-yusra. Sajala Allah yusra ba'da al-yusra. Hebu chezesha miguu alafu niambie unajisikiaje. Na leo sio kupiga miteki mikubwa. Unajisikiaje mzee wangu? Safi kabisa. Takbir. Takbir. Mzee wangu unajisikiaje? Safi kabisa. Ulipokuja hapo ulikuwa tafarani. Ilikuwa kidogo mzito kidogo. Kiuno kilikuwa kinabana. Kinabana. Lakini sasa hivi unaweza kupiga miteki. Sasa hivi kabisa kama. Takbir. Inatumia vitu mbalimbali. Kwa hiyo kile shetani alichokidanganya, alichokidanganya kwa Wakristo, anakuja kudanganya hata kwenye dini ambayo wengi wanasema ni dini ya haki, dini ya kweli, lakini unashindwa kuelewa. Shetani haangalii dini yako. Shetani anataka utakatifu. Shetani anataka watu wanaoijua kweli. Shetani anataka watu ambao watakasa wasawa katika mapenzi ya Bwana. Vinasema yamkini katika Mathayo 24, yamkini hata wateule katika nyakati za mwisho watadanganya, watadanganyika. Kwa hiyo unaona, hakuna dhehebu lililo salama, hakuna imani iliyo salama, hakuna dhehebu iliyo salama. Sehemu zote shetani ameingia kudanganya watu, ndio maana akaunganisha dini zote kwa kumtumia popu ambapo yuko na ajenda hizo. Sasa sikiliza, mtu wa Mungu, usidanganyike kwamba mimi dhehebu langu haliko salama. Hata kwa wadivendi wa Sabato, nimezungumza na wa Sabato sana kwamba wamevamiwa. Angalieni hizo nembo, walimetoa ile nembo ya kwanza ya walikuwa wanatumia nembo ya Wasabato. Wasabato walikuwa wanatumia ishara ya nembo ya malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu, ambapo kulikuwa na malaika watatu wanatumika. Lakini sasa hivi nembo ya kanisa la Wasabato imebadilishwa, kuna msalaba katikati, kwa maana kwamba ndiko kulianzia kuingiza upagani ndani ya kanisa la Wasabato. Udanganyifu ukaanzia hapo, waanza kutumia msalaba, lakini ule msalaba ukiuangalia ni nembo za Kifimason. Udanganyifu ulianzia hapo. Sikiliza vizuri ili upate kuelewa. Kwa hiyo hivyo hivyo, hata hivyo ukiangalia wanajipamba kwa mavazi yasiyofaa katika Biblia. Wana manywele marasta, mawigi, kujichubua, kuvaa nguo zifupi. Hata wao wamejichanganya. Walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na unabii huu, lakini wao wenyewe wamejikuta hata wazungumzi sasa hivi. Kwa nini? Kule kwenye ngazi za juu na wenyewe wamechanganyikiwa, tayari wameshakamatika. Kwa hiyo hakuna dhehebu lililo salama katika muda huu tulionao. Ni saa ya kutazama utakatifu. Wewe ambaye uliyeko hapa, ponya nafsi yako, ponya nafsi yako, ujue Kristo anakuja, anatafuta watakatifu. Lakini watakatifu wanaoshika amri kumi za Mungu na imani ya Yesu na asifiwe sana wana na binti za Mungu. Kwanza na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Niko mikoani huku barabarani kabisa, niko nasafiri, natokea kwenye huduma katika ziara yangu ya mwaka mzima. Naona ndio naelekea kuhitimisha kwa ajili ya ratiba za mwaka huu mzima. Kwa hiyo ninaelekea kuhitimisha kabisa. Nataka nizungumze kitu kimoja ambacho nimekuwa nikikifundisha sana kila siku, kila kunapokucha nafundisha sana. Tumeona jinsi ambavyo nimejaribu kuelekeza
kila kunapokucha juu ya mitume na manabii wa uongo, jinsi ambavyo walivyo wanavyoendelea kutesa ulimwengu. Kwa maana hii ya kwamba wataungana na serikali, wataungana na dini, wataungana kwa pamoja serikali, dini na kiujumla, serikali na dini vyote vitaungana kwa pamoja, na Ukristo utaungana na dunia. Kwa shetani yuko na kazi kubwa ambayo ataunganisha yeye mwenyewe, na mwasisi wa kuunganisha hivi vitu vyote ni shetani mwenyewe akimtumia kiongozi mmoja wa kidini. Ninarudia tena, shetani anatumia mbinu ya kuunganisha dunia na kanisa, lakini kanisa, Ukristo pamoja na serikali, dini itaungana na serikali, na harakati hizi zote shetani ameendelea kuzifanya yeye mwenyewe, na anamtumia kiongozi wa kidini ambaye katika kitabu cha Ufunuo 13 nimewahi kukufundisha sana. Kitabu hiki kimekuwa kikielezea unabii jinsi utakavyotimia. Ufunuo 13 nimeendelea kuizungumza sana kwenye masomo yangu mbalimbali ambayo umeendelea kuyaona hapo. Lakini tumsome kidogo huyu mnyama ambaye ndio kiongozi wa dini. Katika unabii Ufunuo 13 mstari wa 11 ukisoma hapa utakutana na hii habari. Angalia, Biblia inasema pia nikaona mnyama mwingine akija kutoka katika nchi. Akitoka katika nchi, anasema alikuwa na pembe mbili kama kondoo, lakini anaongea kama joka. Umeelewa? Biblia inamwelezea mnyama wa pili mwingine akitokea katika nchi. Kwa haraka haraka hapa nimekufundisha sana kwenye masomo yangu. Hapa anazungumza, inaposema mnyama inamaanisha ni utawala ama ufalme. Ufalme, serikali ambayo itatawala kwenye ulimwengu. Ufalme, utawala utakaotawala katika dunia. Kwa hiyo tunamuona hapa ni serikali ya Kirumi iliyokuwepo, ilianguka kuanzia kwenye mwaka 775 kama sikosei. Kumbukumbu zimeenda zinaloka kidogo, lakini ni kuanzia mwaka 1700 ulipoteza nguvu utawala huu. Papa alifia gerezani, alifia gerezani, ambapo sasa kukawepo na uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo utawala wa Kirumi ulipoteza nguvu kuanzia miaka hiyo. Lakini pia upapa huu, yani utawala wa Kirumi, dini ya Kirumi ikaja kuibuka tena kuanzia kwenye miaka 400 na kitu. Kanisa la Kirumi limeanza kurejesha nguvu yake duniani tena kwa upya, linatafuta nguvu yake tena kwa upya, kurejesha ile mamlaka yake, serikali yake, kuanzia pale kwa mwaka wa 400 na kitu. Umeendelea vizuri? Kwa hiyo anza kuangalia, kanisa la Kirumi limeanza kuja kuanzia kwenye mwaka wa 400 na kitu, likaanza kutafuta tena nguvu. Na utawala huu unakuja kupata nguvu, unaonekana unakuja kwenye taifa, unaibukia kwenye taifa. Sasa hapo Ufunuo 13 ukisoma mstari wa 11 unasema pia nikaona mnyama mwingine akija kutoka katika nchi. Sasa Biblia inaposema kutoka katika nchi, maana yake nchi ni taifa. Biblia inazungumza ni taifa. Lakini ukimwona mnyama anatoka katika bahari, bahari nimekufundisha sana kwa lugha ya Biblia, bahari ni ulimwengu duniani, maanake juu ya mataifa ulimwenguni kote. Huyo anatokea katika mataifa. Kwa hiyo kulikuwa na manyama, wanyama wanne ambao Yohana anawaona wanatokea katika bahari. Anasema kisha nikaona mnyama akitoka baharini. Maana yake hamaanishi mnyama kama mnyama. Nimekufundisha lugha za Biblia na funguo za Biblia ili uweze kuelewa unabii rahisi na usije ukapotoshwa. Sikiliza, anaposema nikaona mnyama akitoka katika bahari, maana yake ni ufalme unainuka duniani ambao utaitawala dunia yote. Tunaona kulikuwa na ufalme wa Nebukadneza kuanzia katika miaka ya 500 na kitu. Unaona vizuri? Tunaona kuna Umeri na Wajemi. Hizo ni falme ambao ni mnyama, wanyama hawa. Tunaona pia kuna Alexander. Alexander ambaye alitawala akiwa na umri wa miaka 22 tu. Umri mdogo sana, kijana mdogo, mimi mwenyewe ni mtu mzima. Kwa hiyo akatawala dunia.
na Alexander alipopoteza ufalme wake, ukaja huu utawala wa Umedi na Uajemi. Umedi na Uajemi ambapo likuja sasa kugawanyika. Umedi na Uajemi wenye sheria ngumu kabisa, ambapo likuja kugawanyika sasa, ndipo kuna kuja kuibuka utawala wa nne. Utawala wa nne huu ambao ulienea ulimwenguni kote, ulipokuja kwenye ulimwenguni kote, ambapo ndio tunaliona taifa hili la Kirumi, tawala wa Kirumi huu ambao ni wenye nguvu. Sasa papa anakuja kufia pale gerezani. Sasa baada ya kufia gerezani, tunaoona katika Ufunuo 13:11, Ufunuo 13:11, anakuja kuinuka katika nchi, maanake ni kwenye taifa la Marekani. Inaposema pia nikaona mnyama mwingine akija kutoka katika nchi, umeelewa, kutoka katika nchi ya, alikuwa na pembe mbili. Maana yake dini ya Kirumi, tena serikali ya Kirumi inakuja kuibukia tena pale wapi? Marekani, ambapo ndio taifa linaloonekana kwenye ulimwengu huu katika unabii huu. Taifa la Marekani hili ni taifa kubwa kuliko nchi zote za ulimwengu, kuliko mataifa yote ya ulimwengu. Ndio sasa anakuja kuinukia hapa kiongozi wa dini ya Kirumi ambaye ndio popo au papa, ambapo anakuja sasa akiwa anaonekana anarejesha tena mamlaka yake kama ile ambayo aliyokuwa nayo mwanzo, kama yule mnyama wa kwanza. Ndio maana akasema, ukisoma vizuri hapa, kama mnyama wa kwanza, maanake katika utawala wa kwanza, maanake jeraha lake la mauti lilifanya nini? Likapona. Ukiendelea kusoma hapa, anaposema jeraha la mauti likapona, maana yake ulikuwa utawala wa Kirumi ulipoteza nini? Ulipoteza nguvu. Nimefundisha sana hapo, najaribu kukurudisha tu tena kidogo. Kwa hiyo ina maana anakuja kuinuka hapo, kuanzia kwenye miaka 400 utawala wa Kirumi ulianza kuinuka kupitia taifa la Marekani. Umenelewa, kwa lugha iliyotumika ya kwamba wao tena hawashughuliki na masuala ya kuua watumishi ama kuwalazimisha wafanye ibada zilizo kinyume na Mungu, kwa sababu kanisa la Kirumi linashtakiwa ulimwenguni kwa kuwaua watakatifu maelfu na maelfu, milioni za kutosha za watu waliuawa, watakatifu, mitume waliuawa na dini ya Kirumi, utawala wa Kirumi, kwa kuwalazimisha kuungana katika ibada za sanamu, ibada za Bikira Maria, ibada mbalimbali ambazo zilizokuwa za maana, ambazo kwenye Biblia hazimo. Mitume waliuawa sana, waliuawa kwa wingi, walikatwa sana vichwa, waliuawa na dini ya Kirumi, waliuawa na utawala wa Kirumi kuanzia miaka hiyo, na kanisa hili linashtakiwa mpaka leo kwa kuwaua watakatifu. Hata mapapa, mapopo, mapadri wanajua hivi vitu, wanavielewa sana katika historia, unaona. Na hapa juzi kati popu aliweza kukiri na kuomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea, aliomba msamaha mwenyewe. Kwa hiyo utawala huu unakuja kuibuka katika taifa la Marekani, na ndio tunaona sasa hivi makao makuu kwa sehemu kubwa, ambapo nguvu ya utawala wa Kirumi iko pale Marekani. Papa amejaribu kuunganisha sera aliyokuja nayo, hasa katika Ufunuo hii nasema anatumia sera ya kufanya nini? Ya kuwaunganisha makanisa. Tunaona umoja wa makanisa ulimwenguni, nimekuelekeza vizuri katika masomo yangu. Ameshaunganisha Waislamu, ameshaunganisha kuna dini mpya pia, umoja wa makanisa ulimwenguni ni yeye ndiyo muasisi. Umoja wa makanisa ulimwenguni ni yeye ndiye amefanya hivi vitu vyote kadha wa kadha. Umoja wa makanisa ulimwenguni ndiyo yeye ni muasisi, ndiyo katibu, ndiyo kiongozi ambaye amehimiza ajenda hii ya kusema tuungane. Kumbe ni triki zake za kurudisha nguvu zake na mateso na sheria ambazo zilikuwepo kipindi hicho zilizowaua mitume na manabii. Kwa hiyo ndio maana nakuambia kwamba triki aliyoitumia ni triki ya kibiblia, kwa sababu yeye mwenyewe anatumia vazi kama mwana kondoo. Ndio maana katika Ufunuo hii inasema pia nikaona mnyama mwingine akija kutoka katika nchi, alikuwa na pembe mbili. Mwenye pembe mbili ni nani? Nimekuambia sana hapo uweze kuelewa, pembe mbili ni utawala, pembe mbili ni vyeo, pembe mbili ni mamlaka. Maana yake papa ana mamlaka, ana vyeo viwili,
Cheo cha kwanza yeye ni baba mtakatifu. Eh? Ni baba mtakatifu ulimwenguni. Ni cheo cha kwanza. Ni kama mtakatifu ulimwenguni, kiongozi wa dini kubwa ulimwenguni. Anatawala. Manake anapotawala kuwa kama papa, hatawali tu pale Italy alipo. Anapoishi. Manake anatawala katika uongozi wa kiroho ulimwenguni kote. Ulimwenguni kote. Lazima upate kulielewa hilo. Anatawala dunia yote katika makanisa yake na katika makanisa mengine anayoungana nayo kama kiongozi wa kidini. Kwa hiyo hicho ni cheo cha kwanza, ndio maana nasema kuna pembe mbili. Pembe ya pili anatawala kuwa kama rais. Ukiona pale katika nchi ya Italia, yeye ni rais pale. Hakuna Italia pale hawachagui rais. Yeye anakuwepo kama rais na yeye ndio kiongozi wa kidini. Umeelewa vizuri? Na namna unavyochagua, hakuna uchaguzi kama wa papa au farana na mataifa mengine. Kama unavyoona uchaguzi wao umekuwa ni uchaguzi wa mifumo tofauti, kama vitu ambavyo havieleweki katika mambo ya ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa giza. Nikizungumza hapa uweze kuelewa. Maana yake utawala wao kuchaguliwa kutawala kwake kwa papa. Hawezi kuchaguliwa kwa njia ya hawachagui kwa njia ya kupiga kula. Huo ni tofauti na vile ambavyo wanavyochagua. Kwa lazima uelewe, na ndio maana Biblia inazungumza naye ana pembe mbili. Kwa hiyo huyu ambaye anazungumziwa ni papa, kiongozi wa kidini ambaye ni utawala wa kilumi uliokuwepo toka miaka hiyo. Ndio maana nimekuelekeza mtu wa Mungu upate kuelewa. Kwa hiyo hizo ndio pembe mbili za kwake, vyo viwili anatawala ulimwenguni. Sasa ndio maana ameibukia pale Marekani akilitumia ile taifa la Marekani kwa lengo la kurudisha ule uwezo wake, ile mamlaka, zile sheria ngumu za mateso ya mitume na watumishi wa Bwana na watakatifu. Kumbuka ni kanisa hili, dini hii inadaiwa kwa kuwaua mitume na manabii, kwa kuwalazimisha kufanya ibada ambazo zilizokuwa sahihi. Katika miaka hiyo mitume walipigwa, wakateswa, wakauawa katika utawala huu wa Kirumi. Sasa hapa nimekuambia kwamba anasema kama kondo, lakini anaongea kama joka. Maana yake huyu papa anatumia lugha za kibiblia. Ndio maana ni mfano wa mwana kondo. Biblia sema pia katika nchi alikuwa na pembe mbili kama mwana, kama kondo, ni kama mwana kondo. Maana yake ni mfano kama Yesu Kristo. Huyu papa kwa lugha ukimwangalia hivi anawakilisha kanisa, ni mfano wa mtakatifu, ni mfano wa Kristo wa mbinguni, ni mfano wa Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Na ndivyo anavyoita ni mtakatifu. Ndio maana anasema kama mwana kondoo. Lakini Biblia inasema lakini anaongea kama joka. Anaongeaje kama joka? Kunena kama joka maana yake yuko kinyume. Yaani anakuwa na lugha za kibiblia, Biblia, lakini yuko kinyume na vile ambavyo jina lake na muonekano wake nao introduce kwa watu. Matendo yake yako kinyume na kila anachokiongea. Na ndio maana unaona anaposema ananena kama joka. Moja, kunena kama joka, tumeweza kuendelea kuona utimilifu wa kunena kama joka kwa pop. Moja wapo ni nini? Ni kuhusu ndoa za jinsia moja. Huko ni kunena kama joka. Kuzuia. Kuna kuingiza vitu ambavyo kama ushoga. Ushoga umeshaingia ndani ya makanisa. Na yeye ndio muasisi. Yeye ndio amefanya vitu vyote hivi. Ameruhusu, ametoa sheria kwenye makanisa na wote ambao ameungana nao. Kumbuka nimekuambia, yeye ndiye aliyesema wamfanyie sanamu ya kuchonga. Na ndio yeye aliyetengeneza umoja wa makanisa ulimwenguni. Mwaka 2014 Amerika ya Kusini. Nimekufundisha sana ya kwamba tunaona yeye ndio muasisi wa kuitisha makanisa yote ulimwenguni. Na viongozi wote Amerika Kusini wakaenda kusaini mikataba za kuunganisha dini mpya, dini, umoja wa makanisa ulimwenguni, wakaungana. Na walipoungana tayari kumeshatungwa sheria, sina muda kuelezea hapo. Sheria nyingi zimetungwa. Na mwisho wa siku hapo kukaibuka hapo na dini mpya ambayo ndio dini ya Kiislamu. Kwa hiyo hata hivyo tayari kabisa kwamba alichokuwa na kiangaikia ni kuwaunganisha Waislamu na Wakristo. Uislamu na Ukristo ndio ulikuwa mgumu. Tumeona sasa hivi
dini mpya ambayo imeinuka pale katika nchi ya Kiislamu inaitwa Abu Dhabi. Sasa hiyo Abu Dhabi ndio dini ambayo makao makuu yake ya umoja wa makanisa ulimwenguni, pop ndio wameweka umoja hapo. Kama makao makuu yake pale ni wapi? Ni Abu Dhabi, ambapo tayari na jengo limeshajengwa, ambalo tayari lilikuwa linatumika jengo la awali, na sasa jengo lile tayari limeshaanza kufanya kazi. Ofisi kubwa za umoja wa makanisa ulimwenguni tayari kunafanya kazi hapo, na dini mpya inafanya kazi ambayo imezaliwa inaitwa Islamic. Nimekuelezea vizuri kila siku kwenye masomo yangu haya ili uelewe ulimwengu unakoelekea, na sasa kwa Mkristo awe makini. Sikiliza, dini mpya imezaliwa ya umoja wa makanisa ulimwenguni, ndani yangu imezaliwa dini mpya ambayo inaitwa Islamic. Ukristo na nini? Ukristo na Uislamu, ndio maana inaitwa Islamic. Sasa sikiliza, kwa hiyo kazi ambayo shetani ameikusudia ya kuhakikisha kwamba anahakikisha ameunganisha dini na ili arudishe nguvu yake ile ya mwanzo, ndio maana Biblia inasema jeraha lake litapona tena, ambapo sasa sheria ameshatunga. Umoja wa makanisa ulimwenguni una sura kana kwamba ni umoja wa kimungu, lakini hakuna umoja wa namna hiyo katika Biblia. Umoja wa makanisa ulimwenguni ni mpango wa shetani, mpango wa giza kuliko unavyofikiria. Ndio maana unaona Amerika ya Kusini mwaka 2014, unaona kwamba kulikuwa na Freemasoni waliunganisha pale, majesusi walikuwepo pale, Illuminati walikuwepo pale, waabudu majoka walikuwepo, mababu waabudu mizimu walikuwepo, watu wa dini zote, makanisa na madhehebu yote walikusanyika kuweka saini moja ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na umoja, na sheria zikatungwa ambazo ni ngumu. Utekelezaji wake unaanza kufanyika kuanzia mwaka 2028, na tageti kubwa mwisho wa ulimwengu huu ambao aliuacha Mungu, mwisho wa tamaduni za Mungu hizi ambazo zinaishiria nguvu yake, sasa inaishiria kuanzia mwaka 2000, mwisho mwaka 2030, ambapo ndo target ya umoja wa makanisa ulimwenguni na umoja wa mataifa ulimwenguni. Ajenda zote zinaungana kwa pamoja katika sekta zote hizi mbili, kwa sababu yeye papa ni kiongozi wa makanisa wa umoja wa makanisa ulimwenguni kama mwenyekiti, lakini pia hata katika umoja wa makanisa ulimwenguni bado ni mwenyekiti. Kwa hiyo yeye pia huko sekta zote mbili, vyao vyote viwili, yeye yupo kama mwakilishi mkuu ambaye ndio mwenye sauti kuu. Na ndio maana kikao cha G7 nimekuonyesha, nimekufundisha soma. Sasa ni nini ninachotaka kuzungumzia hapa? Nimekuanzia kote huko. Sasa ili uelewe kwamba mbinu ile ile ya kuwadanganya watu, mbinu ile ile ya kuwapotosha watu, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Ukiona kitu ambacho anachokifanya, wanachokifanya manabii wa kishetani, ukiona kile kitu ambacho shetani anakifanya kupitia mitume na manabii. Kwa mfano, nimekufundisha juu ya manabii na mitume ambao wanaibuka kutoka kuzimu wenye agenda zilizo kinyume na kuwapeleka watu kwa Bwana, kuwazubaisha, kuwapumbaza. Nimekueleza habari ya Mwamposa, ni agenti wa shetani. Nimekueleza habari ya Isubue, agenti wa shetani. Nimekueleza habari ya Bushiri, agenti wa shetani. Nimekueleza habari sijui ya nabii Marisa, agenti wa shetani. Nimekueleza habari ya Mungu mke anayejiita pale Zumaridi, agenti wa shetani. Sasa kuna vitu wanavifanya, Biblia inatabiri na watakuwa kinyume, watafanya viambatanishi, watakuwepo na mafuta ya upako, watakuwepo na vitambaa. Agenda ile ile hasa hili imeingia hata kwa Waislamu, na ndicho nilichotaka kukuamsha uamke, uelewe kwamba agenda ile ile, nguvu ile ile, udanganyifu ule ule. Sio kwamba kwa Waislamu hakuna watu wa Mungu, ndani ya Waislamu kuna watu wa Mungu, ambapo Biblia inasema kuna bado kuna kondoo wangu kwenye zizi jingine, mazizi mengine ambayo wewe ukiyatazama unaona kama ni madhehebu yamepotoka. Roman Catholic, kuna watu wa Mungu, Bwana anawajua walioko ndani yake. Kila dhehebu, kila sehemu, hata kwa Uislamu kuna watu wa Mungu watakatifu. Umeelewa vizuri, lakini nataka kuwaamsha, waamsha watu wa madhehebu yote. Huu ni unabii wa Biblia, huu sio unabii wa dini. Huu ni unabii wa kuamsha watakatifu, unabii wa kuliamsha kanisa, madhehebu yote.
uelewe kwamba Mungu anatafuta watakatifu. Sasa watakatifu wapo kwa Uislamu, watakatifu wapo Roman Catholic, watakatifu wako kwa KKT, watakatifu wako Moravian, watakatifu wako IRC, watakatifu wapo wako FPST, watakatifu wako EAGT, watakatifu wako TAG, watakatifu wako kwenye madhehebu yote. Na huko kuna watu ambao Bwana anawajua na wao hawajaisikia tu sauti ya Bwana, lakini muda utafika wataisikia sauti ya Bwana, wataokolewa, watatolewa huko. Bwana anajua wakati wa kuwatoa huko. Kwa hiyo nawaamsha hata kwa Uislamu, tayari muunganiko ule wa makanisa ulimwenguni, ajenda na target ya shetani imeshafanikisha. Na ndio maana zile mbinu za ulagai kuwapeleka watu kwenye viambatanishi, Waislamu walikuwa wahusiki na masuala ya viambatanishi, kuwaombea watu kwa mafuta, kuwaombea watu siji kwa nini, kuwanyoshea watu nini. Lakini sasa hivi hata kanisa, hata dini ya Kiislamu inaungana na Mamposa, inaungana na imani za Mamposa, inaungana dini ya Kiislamu sasa hivi nayo imevamiwa, tayari inaungana na Mamposa kutumia viambatanishi kuwaombea watu, inatumia mafuta ya upako, inatumia maji ya baraka, inatumia vitu mbalimbali. Kwa hiyo kile kile shetani alichokidanganya, alichokidanganya kwa Wakristo, anakuja kudanganya hata kwenye dini ambayo wengi wanasema ni dini ya haki, dini ya kweli, lakini unashindwa kuelewa. Shetani haangalii dini yako. Shetani anataka utakatifu. Shetani anataka watu wanaoijua kweli. Shetani anataka watu ambao watakaa sawasawa katika mapenzi ya Bwana. Biblia inasema yamkini katika Mathayo 24, yamkini hata wateule katika nyakati za mwisho watadanganya, watadanganyika. Kwa hiyo unaona, hakuna dhehebu lililo salama, hakuna imani iliyo salama, hakuna dhehebu iliyo salama. Sehemu zote shetani ameingia kudanganya watu, ndio maana akaunganisha dini zote kwa kumtumia popu, ambapo yuko na ajenda hizo. Sasa sikiliza, mtu wa Mungu, usidanganyike kwamba mimi dhehebu langu haliko salama. Hata kwa Waadventista wa Sabato, nimezungumza na Wasabato sana kwamba wamevamiwa. Angalieni hizo nembo, walimetoa ile nembo ya kwanza walikuwa wanatumia nembo ya Wasabato. Wasabato walikuwa wanatumia ishara ya nembo ya malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu, ambapo kulikuwa na malaika watatu wanatumika. Lakini sasa hivi nembo ya kanisa la Wasabato imebadilishwa, kuna msalaba katikati, kwa maana kwamba ndiko kulianzia kuingiza upagani ndani ya kanisa la Sabato. Udanganyifu ukaanzia hapo, waanza kutumia msalaba, lakini ule msalaba ukiuangalia ni nembo za Kifrimason. Udanganyifu ulianzia hapo. Sikiliza vizuri ili upate kuelewa. Kwa hiyo hivyo hivyo, hata hivyo ukiangalia wanajipamba kwa mavazi yasiyofaa katika Biblia, wana manywele marasta, mawigi, kujichubua, kuvaa nguo zifupi, hata wao wamejichanganya. Walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na unabii huu, lakini wao wenyewe wamejikuta hata wazungumzi sasa hivi. Kwa nini? Kule kwenye ngazi za juu na wenyewe wamechanganyikiwa, tayari wameshakamatika. Kwa hiyo hakuna dhehebu lililo salama katika muda huu tulionao. Ni saa ya kutazama utakatifu. Wewe ambaye uliyeko hapa, ponya nafsi yako, ponya nafsi yako, ujue Kristo anakuja, anatafuta watakatifu, lakini watakatifu wanaoshika amri kumi za Mungu na imani ya Yesu. Na Biblia inasema na waenende sawasawa sawasawa na sheria na ushuhuda, waenende sawasawa, bila hivyo hapana nini asubuhi. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu anataka utakatifu, anataka utakatifu. Mungu hata angalia dhehebu, Bwana anawatafuta watu watakatifu. Kila sehemu kumevamiwa, kila sehemu kuna vita, kila sehemu shetani ameshakamata, na sasa ajenda zinakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wengi watapotea, wengi watadanganywa. Kama unavyoona mitume na manabii wameibuka, wanatumia mafuta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbina yatakitaza maradhi haya ya ibada wa salama kwa baraka ya sura Yasin iliyokuwemo humu. Bana pumzi alafu yachi. Bana alafu achi. Bismillah shafi. Bismillah shafi. Bismillah shafi. Bismillah shafi. Unajisikiaje mzee wangu? Unajisikiaje? Kidogo afadhali. Kidogo afadhali. Inshallah kakae.
Unajisikiaje mzee, unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na mwili, umechoka kabisa. Mwili umechoka kabisa. Nikikaa kabisa. Nataka kutoka hapo napiga miteki kama mzee wako wa kwanza. Bismillahi shafi, bismillahi kafi. Eh. Sisi watu wa tarika tunaitwa wachawi, ndio ukubali sasa. Bismillah hadha al-abdika sajala Allah yusra ba'da al-yusra. Sajala Allah yusra ba'da al-yusra. Sajala Allah yusra ba'da al-yusra. Hebu chezesha miguu alafu niambie unajisikiaje. Na leo sio kupiga miteke mikubwa. Eh. Unajisikiaje mzee wangu? Safi kabisa. Takbir. Takbir. Mzee wangu unajisikiaje? Safi kabisa. Ulipokuja hapo ulikuwa tafarani. Ilikuwa kidogo mzito kidogo. Kuno kilikuwa kina bana. Kina bana. Lakini sasa unaweza kupiga miteki. Sasa hivi kabisa kama kama. Takbir. Chekenenda. Mzee njo, tumalize na huyu. Sema la ilaha illa Allah. Waislamu na wenyewe sasa wanasema tunaponya. Wanatumia mafuta. Wanatuonyesha watu mafuta. Wananyesha chumvi. Wanafanya hivi maji ya baraka. Wanakuombea umepona, yeye nimepona. Kwani marudi na ishara zinaonekana, wao washuhudia tumepona. Udanganyifu wa nyakati za mwisho vinasema yamkini hata watoto wao katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo wewe Muislamu pia acha kujivuna, usibaki kwenye akili yako unasema dini yetu sisi hatujaingiliwa, dini yetu sisi hatujadanganywa, dini yetu sisi hatujafanya hivi, hii ndio dini ya kweli. Usidanganye watu. Waislamu nazungumza nani? Usidanganye watu, maana hata shetani hata kwenu huko kashawafika muda mrefu tu, kwa sababu nilipoungana katika umoja wa makanisa ulimwenguni pale hapo kwenye muunganiko huo, ndio maana kukazaliwa dini mpya Waislamu na Wakristo Islamic. Kwa hiyo wewe Muislamu usianze kuvimba ukajidanganya, angalia tukio kama hili ambalo huyu ananyoosha mafuta anaombea watu, hii kitu ilikuwa ipo kwa Waislamu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi na yateketeza maradhi haya yawe balda wa salama kwa baraka ya swatu Yasini iliyokuwemo humu. Bana pumzi alafu yachi. Bana alafu achi. Bismillahi shafi. Bismillahi shafi. Bismillahi shafi. Bismillahi shafi. Unajisikiaje mzee wangu? Unajisikiaje? Kidogo afadhali. Kidogo? Afadhali. Inshallah kakaa. Unajisikia kuwa ipo kwa Uislamu hata kidogo? Ulikuwa uwezo ukakutana na vitu kama hivyo kwa Uislamu? Ulikuwa uwezo kukutana na sijui mara hiki, mara wanaombea hiki, mara wanaombea kwa mafuta, mara wanaombea hiki, mara wanatoa majini, wanafanya hivyo? Waislamu wa kipindi hicho ilikuwa mna. Nini kimekuja baada ya kumuingiliano wa kuunganisha dini moja? Tayari zile roho za kutoka kuzimu katika muunganiko wa umoja makanisa ulimwenguni na kuzaa dini mpya, kunaenda kuibua sasa roho moja ya ulimwengu mpya unaokuja wa shetani. Unasema mwisho mwaka 2030 ambapo ndo ajenda ya ulimwengu kutakuwepo na mambo mazito. Kwa mfano kama unavyoona sasa hivi kila nchi inahangaika kutengeneza marobot. Hata Tanzania tumekuwepo na marobot, Marekani, China, sasa hivi kuna marobot wa kina Salafina Sofia, ambapo wengine wanatoa hadi machozi ukimpiga analia. Hao ni marobot ambao wanatengenezwa, wana uwezo wa kuongea kama binadamu. Nilikuwa najaribu kufuata interview ya Sofia, mwanadamu wa kwanza kutengenezwa ambaye anaitwa ni robot, ambapo wanaelekea kwenda kumtengeneza mwanadamu kama wanavyokusudia kwamba tunataka kumtengeneza mwanadamu aweze kuongea, awe mbadala. Hasa Sofia anaulizwa, ninyi mmekuja duniani kwa sababu gani? Anasema sisi tumekuja mbadala wa wanadamu wanaokufa. Kwa hiyo mwanadamu anazidi kuhangaika kuweza kuhakikisha kwamba anashindana na Mungu, na ndio ajenda kubwa ulimwengu, na wanatengeneza sasa hivi hayo masanamu na viumbe mbalimbali vya ajabu ajabu ambao vinatokana na kuchukua mbegu asili, labda mbegu ya mwanadamu, na kuipeleka kuichanganya na wanyama. Wanazaliwa viumbe wa ajabu ajabu ambao watakao kuwepo kwenye ulimwengu unaoandaliwa. Ndio maana unaona kuna hizi vinasaba, unaona kuna kuwepo abidu kwa nyama, wanachukuliwa mnyama huyu simba, anachukuliwa mbegu yake na kupelekwa kwa nyani, anazaliwa kiumbe wa ajabu. Mbwa anachukuliwa anaenda kuzalishwa kwa chui hivyo. Alafu matunda, yani kila kitu kitakuwa ni fake ambacho kimetengenezwa, sio cha Mungu. Ulimwengu unaenda kubadilishwa mpaka mwaka 2030, na ndio tunaona ajenda ya kuzimu iliyoko hapo. Umoja wa makanisa ulimwengu, umoja wa mataifa ulimwenguni
kuna ajenda 17 hata katika taifa la Tanzania, hata rais mwenyewe anashughulikia kwenda kukaa katika umoja wa kikao kile kilifanyika pale Misri G7, ambapo mhutubiaji mkubwa tunamuona alikuwa ni papa mwenyewe kuhakikisha kwamba anasimika kuingiza kile kilichokusudiwa mpaka kuelekea kwenye mkakati wa hitimisho wa ajenda hizi kutimilika katika dunia mpya, new old order. Mwaka 2030 tutakuwa na dunia mpya. Ndio, na ndio maana ajenda iliyopo, nimezungumza sana kwenye mkutano yangu, kila mwananchi iwe kijijini hata mjini, kila mtu anahimizwa kumiliki smartphone. Ndio maana sasa hivi unaweza ukakopa simu na watu wanakopa. Hizi ni ajenda, kila mmoja vijijini ni ajenda za kukoma, kila mtu amiliki smartphone. Na unapomiliki smartphone, kumbuka unaingiza processes zako na taarifa zako na kila kitu kinaingia mle ndani. Kwa hiyo haya mambo ndio yanaendelea mpaka kuelekea kwenye hitimisho la mwisho wa ulimwengu, ambapo tunaona kabisa new world order, dunia mpya ijayo, ajenda zake na mikakati mwaka 2030 zinaenda kukamilika. Na muda umeshafika, sijui utakuwa wapi unapoyaona kwa Uislamu yanatokea, unaona kwa Wakristo yanatokea, kila sehemu udanganyifu ni mkubwa, sio kwa Wakristo, sio kwa Uislamu, sio kwa pagani. Na ndio usiseme, kila sehemu shetani anafanya kazi, anataka kuondoka na maelfu ya watu wengi duniani. Hivyo basi, katika mstari wa 12 na 7, na mnyama huyu alisimama mbele ya mnyama wa kwanza na kutumia nguvu ile ile ya mnyama wa kwanza. Unaona, akasimama akatafuta nguvu ya mnyama wa kwanza, manake akatumia nguvu ile ile, manake akarejesha nguvu ile ile kama utawala ule wa ngapi? Utawala ule wa kwanza. Ndio maana anasema hivyo, mnyama huyu alisimama mbele ya mnyama wa kwanza na kutumia nguvu ile ile ya mnyama wa kwanza, manake utawala ule wa kwanza uliokuwepo katika miaka hiyo, miaka hiyo ya 500 na kitu huko huko, miaka zamani ya Kirumi hiyo. Alitumia mnyama wa kwanza kutumia nguvu ile ile ya mnyama wa kwanza, alitumia nguvu hii kufanya kila mtu aishie duniani. Alitumia nguvu ile ile ya kwanza, alitumia nguvu hii kumfanya kila mtu aishie duniani amwabudu. Mmenelewa? Click uwezo, sheria atazirudisha. Ndio maana nasema hapa, mnyama wa kwanza alitumia nguvu hii kumfanya kila mtu aishie duniani, katika dunia hii ya sasa hivi, katika wakati huu sasa. Ndio hizo harakati zake popo, makanisa makanisa, na sheria zishatungwa. Ndio maana nasema hivi, kutumia nguvu ile ile ya mnyama wa kwanza, maana utawala ule ule wa kwanza, sheria zilizokuwepo zilizowaua mtume, alitumia nguvu hii hii kuwafanya kila mtu aishie duniani. Maana yake atawafanya muda sio mrefu zile sheria zitatangazwa. Ndio maana wameweka ajenda hizo za umoja wa makanisa ulimwenguni na umoja wa mataifa ulimwenguni, zinaenda kutimilika wapi? Mpaka 2030 zitakuwa zimeshaanza kufanya kazi kwa nguvu kubwa sana. Anasema mtu aishie duniani amwabudu mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza ndiye mwenye jeraha la mauti. Ndio maana nimekuambia alipoteza nguvu yake kuanzia mwaka 1775 kama sikosee. Hivyo ndiye mwenye jeraha la mauti lililopona, maana yake atapona. Anaponaje sasa? Si ndio anaenda kutokea hapo. Jeraha la mauti, alifia kwenye gerezani. Papa wa kwanza alifia gerezani, alikamatwa akafia gerezani. Ndio maana ile jeraha lake litapona. Linaponaje sasa? Baada ya kutokea pale Marekani, tumesoma hapo juu, ukisoma mstari wa kwanza nimekuonyesha pale, linapona kuanzia hapo. Lilianza kupona kuanzia mwaka 400 utawala wa Kirumi, manake jeraha lake sasa, nguvu yake, ufalme huu umeanza kurudi. Hiyo ndio jeraha, kuanzia mwaka 400 kanisa la Kirumi limeanza kurejea. Fuatia historia, fuatia historia mwenyewe, usione kama ni propaganda. Jeraha lake ilipotea, utawala wa Kirumi ulipotea. Kwa hiyo kanisa la Kirumi limeanza kurudisha nguvu duniani kuanzia kwenye miaka 400. Umeelewa vizuri? Ndio maana sema waabudu mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza ndiye mwenye jeraha la mauti. Mnyama wa kwanza ni utawala, nimekwambia, sio mnyama kama mnyama, ni utawala. Kwa hiyo utawala wa kwanza utarejesha nguvu yake, la mauti, mwenye jeraha la mauti lililopona. Mstari wa 13, mnyama wa pili alifanya miujiza mikuu, alitengeneza hata moto ushuke kutoka mbinguni kuja duniani na watu wakiangalia. Unaona, hata kwa Uislamu unaona sasa hivi kuna miujiza inafanyika, ambapo wewe Muislamu unaweza ukasema dini yetu, dini unasema Mkristo, sisi hatuna mambo haya. Nimekuonyesha clip hapo, nimekuonyesha clip nyingi tu ambazo unaziona sasa hivi hapo, kwamba wanaombea kwa mafuta ya upako kama Mwamposa,
wana mafuta tu, waislamu wanapanga foreni, wanaenda kunyweshwa mafuta ya upako. Sikiliza vizuri, mnyama wa pili alifanya miujiza mkuu, alitengeneza hata moto ushuke kutoka mbinguni kuja duniani watu wakiangalia. Katika mstari wa 14, mnyama huyo wa pili aliwadanganya watu. Mmenelewa, mnyama wa pili ni utawala, maana yake ni dini ya Kirumi. Dini ya Kirumi, utawala wa Kirumi. Mnyama huyo wa pili aliwadanganya watu wanaoishi duniani, wanaoishi duniani kwa kutumia miujiza. Ehe, angalia kwa Uislamu, miujiza inaanza kufanyika. Miujiza ambayo amepewa uwezo wa kufanya kwa ajili ya mnyama wa kwanza. Maana yake mnyama huyu wa pili aliwadanganya watu duniani kwa kufanya miujiza. Angalia kwa Mamposa, hao ndio yani wote hao ni wa kwake. Ndio maana nimekuambia Mamposa, angalia kina Bushiri, angalia hao kina sijui kwa kina Joshua marehemu na wote walioachwa huko na manabii wengine huko wanaofanya vituko vituko hivyo, wote wako kwenye umoja huo. Sikiliza vizuri, mnyama wa kwanza aliyejeruhiwa, mnyama wa pili anasema, mnyama huyo wa pili aliwadanganya watu wanaoishi duniani kwa kutumia miujiza ambayo amepewa uwezo wa kufanya kuifanya kwa ajili ya mnyama wa kwanza. Aliwaamuru watu waitengeneze sanamu ili kumheshimu mnyama wa kwanza. Unaona, aliamuru watu waitengeneze sanamu ya kwanza ya mnyama. Sanamu ya mnyama nini? Nimekuambia aliamuru, ndio maana aliitisha umoja wa makanisa ulimwenguni mwaka 2014. Nadhani ndio unanielewa hapo. Taratibu taratibu uweze kuelewa, taratibu taratibu unapata kuelewa. Mnyama wa pili alipewa uwezo wa kuipa 15. Mnyama wa pili alipewa uwezo wa kuipa uzima sanamu ya mnyama wa kwanza, kisha kinyago kiliweza kuongea na kuamuru watu wote ambao hawakuiabudu wauawe. Umeelewa vizuri? Huyu mnyama alitengenezwa sanamu ambayo sasa ikatunga sheria mle ndani, na ndio zimeshatungwa 2014. Nimekueleza Amerika ya Kusini zimtungwa hizo sheria ambao utekelezaji wake unaanza kuanzia 2028. Sitaanza kuwa sheria kubwa, hauwezi ukahubiri masomo yako mpaka upeleke wakakague unahubiri nini, unasema kitu gani. Kwa hivyo ndio vitu vya muhimu uzingatie, muda sio mrefu Yesu anarudi katika mawingu. Kwa hiyo hakuna imani hiyo sahihi kabisa. Umoja wa makanisa ulimwenguni ndio utatumika sheria mpya, kwa sababu dini inaenda kuungana na nini? Na serikali. Ndio maana unaona hapa leo Mamposa na serikali yake wako kitu kimoja. Nimekueleza hicho kile jambo kuelewa. Nene vizuri. Wakubwa wadogo, matajiri ya maskini. Mnyama wa pili aliwaamuru watu wote, wakubwa kwa wadogo, matajiri, maskini, walio huru au watumwa, wawekewe alama kwenye mikono yao ya kulia au kwenye vipaji vya uso zao. 17. Hakuna ambaye angeweza kununua au kuuza bila kuwa na alama hii. Alama hii ni jina la mnyama au namba jina lake. Kila mwenye kuelewa anaweza kujua maana ya namba ya mnyama hili. Linahitaji hekima. Namba hii ni namba ya mtu, nayo ni 66, yani 666. Mtumishi wa Mungu, Mungu akupe neema, Mungu akuokoe, Mungu akusaidie. Huu ni muda sio wa kuangalia dhehebu langu liko salama. Huu sio muda wa kumshangaa mwenzako, kuishangaa dini ya Kiislamu, kushangaa Ukristo, kushangaa Pentecost, kushangaa Msabato, kushangaa MOSC, kushangaa KKT, kushangaa TAG, kushangaa. Udanganyifu umemwagwa sana, na ukiwaambia watu jamani, kuna hiki, wanakuambia wewe pumbavu, umekosa cha kuhubiri, imekwenda melupa. Wanakuambia hivyo kwa sababu watu hawa wanataka kuelezwa vitu laini. Isaya anazungumza, hawataki kuambiwa vitu vyenyewe. Wanasema dini yangu, usimseme mchungaji wangu, usimseme askofu wangu, usimseme mchungaji wangu, usimseme mwimbaji wangu, usimnyoshe kidole mtumishi. Yani wao wajui kutofautisha nyakati. Kila mtu anajua, akisema akipewa nafasi ya kuwa mtumishi anasema ni nabii, ni mtume, ni nani, ni askofu. Hapana, huu ni wakati wa kuwa macho, maana ndio saa ya udanganyifu wa shetani. Ukisoma katika Ufunuo 12 mstari wa 7 na kuendelea hapo, Biblia inasema naye aujua wakati wake ni mdogo tu wa kuishi ulimwenguni.
akijua majira ya kuja kwa Kristo, majira ya kufa. Shetani anajua baada ya kutupa ulimwenguni, anajua majira yake, na ndio maana anafanya kazi kwa bidii. Anataka kuondoka na maelfu na maelfu ya watu. Ni wewe na mimi, lazima tukae katika mafundisho ya kweli. Mimi nitapiga kelele, nitapaza sauti kwenu ninyi, mwenye kusikia na sikie, mwenye kunichukia na nichukie. Lakini nimeendelea kusema, nimefika sehemu baada ya kuhubiri injili hii, nataka nikuambie kanisa mkutano ulisimama, watu wakaanza, mtu mmoja akasema, "Ha, kwa nini unahubiria injili hiyo? Kwa nini unatufanya hivi?" Nikafika hapo. Lakini kumbe watu walikuwa wanajua ukweli ni upi, uongo ni upi. Kwa hiyo mpendwa, injili hii